mtu hivi hata auwe. Hawezi shika mtu hivyo auwe. Hawezi. Huyu mtu ni askari walikuwa wamepanga, waliweka imposters pale. Na askari wetu wamejivunza kuweka imposters na kuharibu. Wanajua kuharibu na kutengeneza. Kama NIS ndio the first, ndio considered the most experienced intelligence in Kenya. NIS, US, UK wanadilai na NIS ya Kenya. They can sniff anything from everywhere in the world. NIS, niliwaambia NIS, they are the best in the world. Kwa hivyo wanaweza fanya anything kumanipulate, kuleta, kuimposter. Wanaweza kuambia huyu mtoto ni mzee na ni kijana na ukubali na ikuwe ni hivyo. Wanaweza sema leo ni usiku na wewe ufikirie ni usiku na ni mchana. NIS ya Kenya wako hivyo. Walimposter huyu Collins. Sasa jana mambo ilionekana hapa, mjinga anaona ati usiku saa 11 Collins ametoroka kwa sel pale jijini Nairobi. Ametoroka aji. Collins ametoroka aji. NIS, CID, askari wote 700. Yani jijini ni mahali ambapo mikutano ya kimataifa inakuanga, that area. So how come kuna infiltrate, yani kuna mahali kwa kutorokea kwa mtu ameua watu zaidi ya 40 na anatoroka na watu wa Ethiopia 40 wengine 40 usiku. Hiyo wireless inaonekana ilikuwa nje ya cell, ambapo hapo kwa cell mahali kwa kuotea jua, wanatolewa waote jua mchana, lakini sasa ilikuwa usiku. Sasa walikuwa nafanya nini hapo? Kama sikufunguliwa, walifunguliwa wakatoka, wakapata nafasi access ya kutoka. Huyu corporate huyu Collins alikuwa imposter, serikali ikapanga na askari kwamba awekwe pale ndio wamalize, Wakenya wamalize ile kukasirika ati watu 40 wameuliwa. Walikuwa wameuliwa na serikali. So serikali ilileta mtu pale, ikamshingizia, ikamfanya yeye ndiye ameua. Ndio hiyo kesi isionekane kwa picha ya Kenya na dunia mzima ati serikali imeua agencies. Agencies walikuwa wameuliwa. So Collins sasa ako ametoroka. Serikali imemfanya atoroke, imempea miguu, ametoroka. Serikali yetu inaweza kupea miguu na utoroke ama mapawa na utoroke? So Collins alipewa mapawa na akatoroka. That is yeah? Yani mtu anaweza kuwa ghost hii Kenya, unaweza kuwa ghost hii Kenya. So askari msiwache kutudanganya. Nyinyi mnachukua Wakenya mavara sana, na serikali yetu inachukua Wakenya mavara sana. Tunataka the justice for those 40 people who are killed by police. Tunataka kama Collins ya patikani, serikali nyinyi ndio mtapepa hiyo mzigo. Hakuna vile mtu anaweza toroka, kwani ni yeye tu ameshikwa. Kenya kuna prisons ngapi katika nchi ya Kenya? Kila district iko na prison. Kila district. Eh. Kwa kila county kuna watu 2000. Nani, kwani ni Collins yeye ni experienced sana anaweza toroka kwa cell? Na huyo ni culprit ambaye ni serial killer. Asilio kila atoroke aji. Jana tulikuwa na kesi ingine ya serial killer hapa Nakuru. Huyu kijana aliua watu wanne. Hakumali, yani mlingoja auwe ndio mumushike. Ndio nasemanga hii serikali yetu inafaa imalizwe yote, ibagiwe na kibagio hivyo. Itubwe Indian Ocean. Iende. Tuanze upya. Kenya mpya, mambo mapya na kila kitu mpya. Sababu mmesoea sana na mnadanganya watu.
lakini cha muhimu ni mjue hivi, Mungu yuko na anaona kila kitu. So hakuna mtu ataenda unpunished. Whatever you did during your time as a government officer, you will pay. You will not go unpunished. You will be punished for what you did for Kenyans. Hiyo jambo wa Kenya mjue, mmeandaliwa na serikali ijibu. Mimi sitatoka hapa mbunge ya wananchi ya Nakuru. Kama serikali itasema hao majensi hao waliweko kwa Mangonia, walitumia mbinu gani? Mbona waje tengeneza commission and the government is used to make a commission for every anything that happens in Kenya? Kwa nini hawaje tengeneza commission wajue kwale kulikuwa watu 40 hawa? Kwa nini commission hii kutengenezwa ya watu wale walikuwa pale kwale? Hii commission tunajua kwamba hizi commission zinatengenezwa kwa sababu ya visanga. Sasa hatujaona visanga zikitengenezewa commission. So sisi tunataka majibu kwa serikali haraka iwezekanavyo, ama mulisign mtoka kwa serikali. Serikali, kuna watu wengine wanaweza run serikali vizuri kwa shida, sababu mnasema nyinyi ndio mlichaguliwa. Watu wako akina Matiang'i wako, Matiang'i wako, wale wengine wako akina Jimmy Wanjigi wako, hao wote wako akina Babu Owino wako, Kalonzo wako ndani. Kwa nini msilete hawa watu? So niwaambie wa Kenya, muangalie mambo mingi sana ambayo inaendelea katika nchi ya Kenya ambayo haiberekani na katiba yetu. Katiba yetu imekaidiwa na haifanyi vizuri. Niambie watu tena, tumeona kuna ajali imefanyika hapa.